Every kiss is better than the last. It's a home I've never known. A place I know well. For a lifetime of I love you. Two hearts, one. For a lifetime, for the things that make our hearts ache. It's like I can hardly breathe when you say. I know we've waited and we've waited. Here we are, for a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of our love fused, two hearts, one beat, whisper to me, be mine. For a lifetime, with a little hint in the dark. It's like a man, and who didn't you mash a suit of the other? As I look in order to, as I look in order to, we can Merci. La prochaine fois Yeah,
Ninawatumia kwa jina la Yesu Kristo. Hapo na kwetu wakaonesho mambo ambayo alituandalia Yesu. Asante sana, Mungu awabariki. Yes. Aha! Chochote nini? Yesu. Aha. Acha tuone mambo. Karibu sana. Asante, tunawapokea wageni wetu. Karibu sana. Achilia ajabu pamoja na wema wa MP wetu. Pole pole kwa stede obaba cameraman moja na ulimi chi Uganda. Ajabu. Hauko na singiza siju kama unakufa. Tunarudia kutatu. Tunaendelea sasa. Pole pole, umbebe pole pole ndugu yangu, simuangushi. Anamuita ajabu. Shake pamoja. Pamoja na premier, pamoja na vice wake. Asante sana. Kijana wetu wa hapa Chaka MP sana, pamoja na vice wako. Asante, tunakukaribisha. Tunakukaribisha nyumbani. Asante. Tunawakaribisha kijana wetu. Usamara no kuba twari kuba kucha wanamuita Jake MP wetu hapa. Hello. Hello. Woo!
acha na mimi unipatie hiyo 200 kwa maana niko naonea kuliko na pita. Pamoja na Pastor Kazungu. Siana. Mwezi wa munane tarehe hii haitasahulikana kabisa katika maisha yetu kwa kuona upendo mkubwa na la Yesu Kristo. Amen. Asante Mungu akubariki. Batu batidire amazina yao hanyuma kuko tukubona abana ba ubyara umuhungu kugira ngo ahaguruke n'ubyara umukobwa na bahaguruke bahurira hanga niba mara kuhurira ho bese bamaze bahobane hanyuma batusuhuze mu izina rya Yesu. Kira hakazi kimana wadatapiga wabe bari kuza. Tiaka muziki ndugu mutwe. Mugenzi. Tunataka kuwapokea hapa. Tunapokea familia. Sasa tunaita mmoja mmoja. Tutakutana hapa katikati kisha mutwambie. Ariko mwe kutunda na wasaza. Uko ni uyu munsi ni mwebe mwatuza nyehani. Ni kwa makini. Asante sana. Mwote tukona imara watu wa Moshi. Asante, asante, asante sana. Mungu awabariki. Yeah. Asante. Mtarabira abantu kintu hari cyo ndababaza. Ururimi ndi kuvuga mukini sisi tunaita ni moja ndani ya Biblia. Asante kwa maana ni mwili mmoja. Twende mamzee yako. Haina noma. Braho mwese. Braho mzee wanji. Pani aba ya fami. Aba si iyaremi. Okay. Anje nkaba nitwa Ezra ndazikoreye. Yitwa amazina ge ni Ezra ndazikoreye. Abanchoreye uyu muryango hose wabo mukobwa. Ngashoreye uyu muryango ana marake yendo mwenye anakuwa na hii familia yote ya kwabo musichana mukupige mikono. Yo. Ugorero kwa bashini. Anasema na shukuru ni byiza bikomeze. Anasema ya muzuri iendeleye. Eh turi ba mapasa ntacyo. Arabuze ngo nabarongo ntacyo bitoye. Mubakomere mu mashimwa. Yeah.
Yego. Kumherese ijambo. Yee. Nkuko mugenzi wanjye amaze kubivuga. Anasema gi civile mwenzake anaongea. Amazina. Majina yake kwanza. Kawundi natumye niyisiye. Hakuna mwingine mwenye alitumana ye peke ni tayari. Mazina ganye muri make nitwa iyo mana waigereranya niki. Nkuko majina yake anaitikwa kwa huyo Mungu unaezi mufananisha na nini? Ndio jina yake. Basi abandi bari baza kumesini genze guti ndio jina. Ari iko nasema wengine yuko anajiuliza sevi naenda namna gani, kwa maana nimeona wengine wanatikiza kidole wanasema hapana. Aliko mlima keni twa nainganyiki. Ngo yitwa anaitikwa kwa nainganyiki. Yeah. Haririndi. Umusaza se kuyavuze ngo numurongo. Wasangana ufite irindi nainganyiki bini cyashe bini cyashe nyumureke tumukomere mumbashi kuki warushaka kurenga yo kandi kumutisha rakos yego kandi ngabanyishye munajanda ndani ya kiwanja hiki kubona muri hano ni ngaho mwari muri wanje kubona gisi muko hapa muko kwake kunyumba anasema hivyo ariki gishye mu byanye ngabafite hejuru uyu musaza anasema furaha yake ni kwa ajili ya huyo mwenzake wakiza kuturindira umukobwa ase aricunga musika muzuri eh nikaze naho gabanchiye hejuru y'umuhungu anashukuru kwa ajili ya mukijana anaitika kwa jina la ajabu kizina ke bitewe nuko arazwi kisabuni eh ari ku yumusi yachaka tu tugenda mu maso akose cyane yego arazwi kisabuni numunyu yego bas nabamushimiye kuko yakomeje kwihangana akabatugejeje na bino birori bimeze gucya. Anashukuru Mungu kwa maana mtoto yake ama watoto yake walivumilia, wametufikisha kwa mchana wa leo wa furaha sana. Abantu benshi batera na ameacha watu wengi wamekusanyika. Anasema hata kifa mzee hautakufa, hatutakubali. Inafikia naka. Yego. Nuko leo murakoze cyane kandi mwakoze kuza. Abaliye. Nakoze kujoya kwa abatani barya mugire kwihangana. Yego turaza kujya. Turaza kurya. Yego. Tutariyana none ndeje tuzaje. Katumanze tujije umwuka. Hanyuma y'umwuka iby'umubiri birakorikira. Ahandi. Yego. Ukomeze kunyeseswa n'ibyiza gusa. Mushaka mwakoze mukomeza n'acho bitwaye. Nacho bitwaye mushaka mwawe uburenganzira n'ubwanyu murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Okay, ile ni familia ya watoto ambao mnaona hapa. Asante sana. Hapa tuko last five kutoka Tegegwa. Eh? Kutoka Tegegwa. Kama iko hapa naye atapiga hata moja ama hatua mbili. Ingandani hiyo kutoka Tegegwa, avuze ngo last five. Kutoka Tegegwa ni bora handa. Kakuri hano, usembere hano mumeso, utrawuse hukate hiyo. Kareo. Kakaizira. Karai. Okay, kama hayuko tutaendelea na sani haya fika, lakini tunamchunga kwa maana anasema iko kwa njiani, anakaribia telefoni mishaongea. Asante sana, tunaendelea na programu. Okay, kwa oba oliwano tukwagala mano tukwanilize jambu otubiri potumire ko ungaro Mr. LG.
Mzee nawe, mzee juu atuponja kala nawe.
Mungu wa uzima. Yesu wa uzima donani. Wewe hapa basi uko unafanya vitu gani? Nina huyu msika ninakusikia ajabu. Nikwambie hapa ndio final. Tugenda zisara. Tuzi sara. Zikukambi. Tukiende mmas. Hii baikate. Wajiranze wa ma ndaba tupenda kuri ba Afrika te babo biwa ni kiko kawa wana sasikio wana ba mwewe tu wana za pana pendeza kwa suma tukata iki eki wa ikule nanga na ifumo ba ikule sasa mamu wajiranze wajiranze na mie kabisa una hakira nani ile katonda ipenda ikatiwe na rukutani ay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 
Ike? Unapenda? Nilikwambiaka unipende ukinikataa tu niko mweusi zaidi. Hautaikata, tutaona. Hapo nafunga ugali bana kadala kukula mtu mama we. Hapana, elfu tano. Baikate. Tunaenda iuza. Tunaiuza. Yikuzana bihundirini. Mukunde mungaro ya jigura. Leta pale shilingi kanana zitia hapa. Nimeiuza basi ikate. Nilikwambia kaile siku. Ajabu. Uliyawa the semi final, at final. Balance. Hey, chakana. Bibi ha. Habata ikata. Kimugenda kisala. Nani mwana? Niko naona hapa ofrea huku na dadangu mnapenda kusikula keki yangu.
Asani kwa na mimi waikate elfu tano yangu. Wewe unaenda mpinga basi ikate. Basi ikate. Umulalaliwa. Kapu na wewe. Ikate basi ikate. Ota ikate. Baba. Aha. Moyo baba ikate basi ikate. Aha. Aona ipo demo kesi basi ikate. Yes. Katara pinga ambaye ikata na wewe ehe leo ni rafiki yangu wasikate ndio naomba ikatiwe na ngapi tunafutana ha ha mzee mzee chama la kubira na yeye ubajisare ubajisare ndio Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina tai kala hapa. Mnamuona ni juti. Bas. Mama. Jambo tunastaile basi. Basi ikate. Basi ikate. Basi ikate. Mama. Hello. Hello. Le système est bien. Ni chaono me nishambulia. Mimi na 2000 keke ni kule sai. Bado kuyangu mbona natupiga? Eh. Wengine iko hapa. Kamia nataka ike. Kota. Thank you.
Boniface, Nokia. Don't forget his brother. Moko. Wait. Hello. Najab. Wait. Again. Asante sana. Yeah.
And she puts her hand in mine.